BBS za Buvuma ya mkutimu wazibade monsiku na kuwa lero Mumbaka za masaga Buganda agomu akaguno Enebade tukane Butambala kusawe nkokoma amaka ga Butambala Ompira kuna ugeza kumekereze wanga Buvuma ya guangude gore mkuwerere tebe dua jime tamale mwishunu chumuza nye chisoka Sindi kwa mbake ribu ritini yoneri mchilinga Kwa hivyo ya mga bamba nyanti kwa kuma Mwondi kwa mbamba sindi Umupiro mlada uza nyindu olwalero Gubade wakati wabwe kulange cha za kochi Kuisawe cha St. Peter's Technical Guno genzo kumekereze wanga na gugwe demalidi agagole emu kwemu Era Bright Aniku ya tebe debuwe kula Ngate Alisoni Mbalire ya tebe de kochi kwa kutuza timu ya Fusinga kwa hivyo funa kabuni lani ya video maa yaani mchimba chukese ne chigani mpile mnenajiwe de matiwaya lengede katimba kamune nila kujino kwa deko kwa busiro ngetu kane gomba nyo kwa chagwe ngechaza cha dondo tetu inza kwe yungira ide chika zizi nuzule kila kuwira